My name is Veronica Kamau from Mukuru kwa Ruben. I'm a mobilizer from Cluster A, Segment 2. Mi yangu nimefurahia kwa sababu nimeona at least kijiji hatujasahaulika, na venye tumeongea nimefurahia kwa sababu nimejua important ya kukua na sewer line. Seme in whole, sanitary mzuri, inatuepusha kwa magonjwa, nimejua advantage za kukua na maji safi. Maisha inakuwa mzuri, hatunapata choo, ugonjwa zinaenda chini. Tuache at least kukibishana na kila saa ile pesa unapata, at least ndo most of them unatumia kwa kwenda hospitali. Ni poa tukikuwa na hiyo maji safi, pia sisi watoto wetu na environment yetu itakuwa safi. Sababu kaa sahii ukiangalia percent ya watu na maji hailingani, na the more tunatumia hiyo choo tukiwa watu wengi, the higher in risk we are. So naweza furahia sana nikipata hiyo sanitary na sewer line zote na maji ziko sawa, ndio hata watoto wetu wapate future mzuri na pahali mzuri tunaweza walelea. Ni poa saa zingine tukiangalia kijiji yetu tuone ime upgrade from nowhere to somewhere. Pia tukiangalia mambo ya stima, mambo ya energy, enyewe tuko digital, tunafaa kuenda na venye nyakati zinaenda. Juu hii teknoloji tulikuwa tunatumia mafuta taa inadhuru sana. Inadhuru sisi watu wakubwa, watoto, kila saa kifua. Ukipeleka mtoto hospitali, hata mtoto mdogo unapata amefunga. Hapo hapo tena hiyo mafuta ni very expensive. Unapata per day, utatumia hata mafuta ya so all more than. Na gas, ukijaza na hiyo 1050, at least utaenda hata kama ni mwezi. Ona bado ni economic wise, na bado inatutengenezea mazingira. Hakutakuwa na ile hewa chafu, hewa ina moshi. Unaona? At least hata sisi wenyewe tukipumua tukupumua kwa ile hewa safi, bado itakuwa cheap kwetu kutembea na nyakati. Kwa sababu sioni venye unaweza kuwa ume upgrade nyumba. Wenyewe unakaa nyumba tu ya mawe na unapika na kasto. Pia sisi tuchangamuke ndio tuende na nyakati. Ni poa. Hata wewe ukiona familia yako inakaa pahali pazuri, hakuna riski ya moto. Sababu hiyo mafuta saa zingine ikiripuka ni hivyo. Najua gas ni poa, utazimia. Stove ikiripuka inaendanga juu mara hiyo hiyo na hiyo mabati. So ni poa, at least nimeempaiwa something na nimegain kitu kujua hii mafuta tatu na kuanga any risk. Ki air pollution, ki expensive. Na poa ni poa, na pia ni poa hivyo venye tunasikia gava itaondoa hiyo mafuta taa within 2 years. Nipoa ndio population ya nini ya watu watuweze kupata hewa safi. Juu sahii ukiangalia kama hapa Mukuru hii segment 2 tuko almost 80,000. Kila mtu akisema pike na gas stove, kuna hewa safi kweli? Lakini kila mtu akipika na gas kimaliza unazima, kwa sababu pia wewe unaogopa ile pesa. Unaona, huwezi achilia venye unaweza achilia stove. Stove utasema wacha niosha sufuria ikiendanga. No, unaona gas inakuma. Na inafanya pia macho ya watoto wako ikuwe sawa, afya yao ikuwe sawa. Unaona, napata bado ni poa. Hii mambo nayo ya stima, I think it's upon government. Ikisema from today, venye nasamanga security, tumeweka kafyu kutoka 6 to 6 hakuna kutoka. Pia wao wachukue step sasa. Waseme normal nini za Sabasa. Kwa sababu nataka kusema stima, serikali haijui kuna Sabasa. Si najua. Kwa sababu hao wenye wanatuwekea Sabasa, kuna wenye pia wao wanaona pale mbele. Kuna mwenye pia wanaonanga pale kwa ofisi. Ni poa ituwekee tu ile limit. Ndio hata tuache kukua na madeni mingi, kwa sababu unaona kila mtu akilipa token. Bado ni benefit kwa serikali, ni benefit kwetu, ni benefit kwa serikali, na bado ina higher risk zinakuja chini za moto. Kwa sababu hiyo stima ya kwako ikilipuka, inalipuka kwako peke yako. No, hii Sabasa ikilipuka from the main, kwenye hizo waya zote zimepita, unapata hizo nyumba zimebana. Drainage nayo tunaomba tuwekewe drainage mzuri, kwa sababu ukiangalia utu tumitaro enyewe tukakitoka kwako ni kamtaro kadogo, na ukakitedamuka kama proti kubwa, hiyo mtaro imebeba watu wengi sana, maji mingi sana na nyumba mingi sana. So ni poa tupate mother drainage ya kubeba hizi tumitatu suwara tumitaro tudogo tudogo, ndio kwenye hizo nyumba zimejengwa juu, wajue kama ni space watatupea,
maji iende kwa sababu gene huko chini. Nyumba ziko juu huko chini. Hizi siwerangi zenye ziko huku zishamwagiwa mchanga mingi zake zimefunga. So nilikuwa kama tutafunguliwa na Nairobi County na tutengenezewe hizo mother drainage za kuweka hizi mitaro dogo dogo. At least siwerangi naweza enda. Na kama kuna pahali wataona yenyewe ni poa watoe hii nyumba hii mtaro ingie. Si wana kijiji tuko tayari ku coordinate na wao, ku cooperate na wao. Ndio at least pia sisi tunataka usafi na tunataka mazingira mzuri ya watoto wetu. Tunaomba mazingira safi ya watoto wetu kwa sababu day by day tunaendelea kuzaana. So tunaomba watoto wetu pia wapate kwa kuchezea na kwa kuishi vizuri. Ile dream naweza kuwa nayo. Mimi naweza furahia siku moja tu hivi niamuke nipate tumewekewa hiyo SPA special planning area. Ni hata ukisimama kwa balkoni yako hatutamani kuishi kwa hii kijiji. Tumelelewa kwa shida. Tunaomba kutoka kwa shida. Tunaomba kuwa upgrade. Hata ukisimama hapo hivyo kwa balkoni, uangalie tu chini, uangalie weather iko sawa, drainage iko sawa, mtoto wako anatembea mzuri, noise za moto. So, kila mtu atafurahia. Hiyo ndio ndio dream ya watu wa kijiji. Ndio dream yetu. Kwanza mimi on my behalf. Naweza furahia sana tu siku moja. Nisemange ile ndio ile kijiji nililelewa. Na ukiona haikukua kama sahi. Yenyewe tuingie digital.